mwalimu kwa jina la Yanga. Jamani ayayayayi sasa yamekuwa. Siku ya Jumamosi, uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe sita. Wananchi, tutakuja kuchagua timu yetu, tuje kutoa timu yetu. Jamani jongone Mayere, jongone Azizi, jamani jongone Kagore, jongone Bibilimana. Siku ya Jumamosi, uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe sita. Tupate tiketi mapema. Katika vituo tulivyoelekezwa. Jamani tusisahau kupiga kura. Thank you.